Kwa jina naitwa Eliamini Hasani Msangi. Nilitengeneza kileo ya kwanza iliyokuwa inasema tiba mbadala ya sukari aina ya pili. Na ile video kwa kweli imepata viewers wengi, watazamaji. Viewers maana yake watazamaji. Watazamaji wengi wa kutosha, karibu milioni 13. Na katika maswali walikuwa wanauliza kweli kweli mimi ni mgonjwa wa sukari au nimejivisha kofia ya ugonjwa wa sukari na kuanza kuelezea mambo ya sukari. Basi nikapenda nije nijibu maswali yao mengi ambayo wameniuliza, nitajibu leo ni kuonyesha dokumenti zangu hizi ambazo zinaonyesha kwamba mimi nimekwenda kutibiwa Uganda na nilikagundulika kwamba nina sukari. Kwanza niliulizwa swali la kwanza kwamba ulijuaje una sukari? Kwamba hapa sasa hivi nina sukari. Kwa kweli ni vigumu mtu mara ya kwanza kujua peke yake kwamba ana sukari mpaka wataalamu wakueleze. Nilikuwa na matatizo ya kuvimba miguu. Na wakati huo nilikuwa na mwili mkubwa na uzito ulikuwa karibu 100 na kitu. 105. Nikaenda nikaambiwa una sukari. Baada ya kukuta ninakojoa sana mara kwa mara, ninasikia kiu kali naona. Na sisikii njaa. Kwa hiyo hii ndio dalili za kwanza zikanipeleka hospitali. Kaenda hospitali na nilipofika hospitali nikajulishwa kwamba hii ni dalili ya sukari. Nikaanza sasa matibabu. Kwa kweli nilikuwa nakula matibabu lakini hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Mpaka nikawa nauliza kila mtu. Watu wengine wakanishauri vizuri kwamba bwana kuna hiki na hiki na hiki. Nikaanza kutumia sasa tiba hizi mbadala. Nikaanza kutumia mizizi, nikaanza kutumia majani. Ndio yale nilikuwa nimeyaeleza katika video yangu ya kwanza. Nimeendelea hivyo na bado maswali yalikuwa yanazidi kuendelea ya kuniuliza, sasa ulivyojua dawa gani uliona ilikusaidia? Nilianza kutumia mronge. Mronge, nikaona mronge unakuwa hauna nguvu. Nikaambiwa kwamba tumia aloe vera, nikatumia aloe vera peke yake. Nikaona aloe vera peke yake nayo haisaidii sana. Nikawa naichanganya na nikaambiwa na wengine kwamba unaichanganya aloe vera, johoro pamoja na majani ya yale maua ya Flower of Jerusalem ambayo nimeonyesha katika video yangu ya kwanza meupe hivi. Na nitaonyesha kwenye picha vile vile. Muone. Baada ya hapo nikawa ninaendelea kupata nafuu, lakini mwili unakuwa hauko katika hali yake ile ya kwanza. Unakuwa na matatizo tu. Bado nikawa sikudhirika, nikawa nahangaika. Basi nilipofika hospitali zile dawa za hospitali nikawa nazitumia pamoja na hizo dawa zingine. Nikakuta mwili kidogo tapata nguvu. Kiu ikaisha, kule kukojoa kwa mara kukaisha. Kwa hiyo nikaona sasa dawa iliyoko niwaambie na wagonjwa wenzangu. Sasa imekuwa ni kwamba wagonjwa wengi huwa hatujuani, inapaswa watujuani. Na ninaomba vile vile wagonjwa wengi, mimi niwe kama kiongozi wenu wa kuwaweza kukusanya. Sasa nimejitokeza, mtu atakayepata taarifa hizi anitumie jina lake na anwani zake ili tuweze kutengeneza kikundi, pamoja kwamba tutakuwa mbali lakini tunaweza tukaweka umoja ambao tunafahamiana wewe huko wapi na huko wapi, kubadilishana uzoefu wa namna gani tumeweza kupambana na ugonjwa huu wa sukari. Na nategemea tutakuwa tumefanya mambo mazuri kabisa, kwa sababu tusitegemee mtu ambaye haumwi akufanyie kazi kubwa ya kukusaidia. Atafanya hivyo kwa sababu anataka kupata pesa kutoka katika tatizo lako. Lakini hebu tujaribu tupate pesa na sisi kutokana na tatizo letu. Hilo ndio ninafikiri kwamba tukiwa tumeungana kwa pamoja, tukawa tunabadilishana mawazo, tukaacha uchoyo, tutasaidiana na tutaweza kusaidia na kupata chochote kutoka katika umwa kwetu. Mimi dawa ninazotumia ni hizi hapa zinazoitwa Ribeniclamide, Metformin, bahati mbaya sikuwa nayo hapa. Hizi ni dawa ambazo nawashauri wenzangu waende wapewe. Huwa daktari atachagua, atakuandikia dawa gani. Anaweza kukupa hiyo Ribeniclamide peke yake au kukupa Metformin au kukupa Dibonis. Kwa hiyo daktari ndiye atakayejua hali yako. Lakini vile vile nashauri tuwe na upimaji wa hali zetu za afya. Yaani kujua kiwango chako cha sukari. Uwe na mashine kama hii. Mashine sio ghali sana. Ni 1050 tu unapata. Inaitwa Glucose Plus machine. Ujua sukari yako inavyoendelea wake, unapanda au unashuka. Kwa hiyo bila kuwa na hii utakuwa wewe sasa mwezi mzima ujue kwamba upandaji wa sukari yako na kushuka sukari yako unakuaje. Kwa hiyo unajipima mwenyewe kila wakati. Mwenyewe nyumbani unachukua unajidunga na vipini hivi, unajidunga unachota damu pale yenyewe kinasoma kiwango chako cha damu. Unajua kwamba leo sukari yangu iko juu au iko chini.
na mara nyingi unajipima asubuhi na wakati mwingine wakati unakwenda kulala ili ujue umelala kukana na hali gani ya sukari yako. Jambo jingine ambalo nataka kushauri wagonjwa wenzangu ni kwamba wao mara nyingi tunasikia watu wanatushauri chakula hiki usile, chakula hiki usile, chakula mpaka baadaye unajikuta umeacha vyakula vyote, sasa unaanza kuwa na utapiamlo. Mimi nashauri kwamba chakula ule kama kawaida, isipokuwa uepuke vyakula ambavyo vimekobolewa. Hivi vyakula kama ni ugali umekobolewa, vyakula unakula kawaida, lakini kikubwa mazoezi na kula vyakula ambavyo vimetosheleza, wanaita balanced diet. Kula vyakula ambavyo kwa kweli mlo uliokamilika, na vile vile tusile sana, lakini usikae muda mrefu bila kula. Unakula karibu mara nne kwa siku. Unakula asubuhi, unapata breakfast yako pale, sani unapata kitu kidogo cha kulainisha lainisha tumbo, mchana unapata lunch yako, saa 10 pale unapata kidogo cha kulainisha lainisha tumbo yako, jioni unapata chakula, lakini usingoje mpaka ikapita saa 2 usiku ndio unaanza kula. Jambo jingine la muhimu ni mazoezi. Mwili wa mgonjwa wa sukari unataka mazoezi, kwa sababu ili uunguzaji wa vyakula vile ulivyokula lazima utembee ufanye mazoezi. Wagonjwa wa sukari wenyewe wanabweteka, hataki kufanya chochote, kumbe anazidisha ugonjwa mara mbili, anakuwa hafanyi chochote na mwili unakuwa haufanyi chochote. Kwa hiyo unakuwa hautauyeyushaji wa chakula mwilini, unakuwa ditabu. Kwa hiyo mazoezi, hata kutembea, mtu unaweza kutembea angalau kwa mwendo mfupi mfupi na kurudi kama utaweza kukimbia, na unaanza kidogo kidogo, baadaye unafanya mazoezi makubwa makubwa. Nafikiri kwa leo niishie hapo, nikijaliwa tena nitatengeneza tena video nyingine nzuri yenye kueleza zaidi mambo ya ugonjwa wetu wa sukari. Lakini kikubwa nasisitiza wagonjwa wenzangu, tufahamiane na tuanze kujuana na kubadilishana mazoezi. Asante sana.